watching Lookup TV. The following program is rated GE. It is suitable for general family viewing. Leo hii nataka tujifunze ushairi. Ushairi ni nini? Mwanzo kabisa, kabla hatujazungumzia ushairi, jana tumejifunza ngeli. Na ngeli yetu ambayo tulijifunza ni ngeli ya a wa. Tukasema ngeli ya awa ni ngeli ambayo inahusisha nini? Inahusisha wanyama, binadamu, wadudu na kadhalika. Leo hii tunajifunza ushairi. Ushairi ni nini? Ushairi ni aina ya wimbo. Ushairi ni aina ya wimbo. Shairi tunazo za aina nyingi. Na shairi ambazo tutazungumzia ama shairi ambalo tutazungumzia, tutazungumzia shairi la tarbia. Tarbia ni shairi lipi? Nataka mmoja wenu atuambie tarbia ni shairi lipi? Aha, shairi lenye mishororo minne tunaliita tarbia. Tarbia ni shairi lenye mishororo minne. Mwanzo kabisa tuna shairi la mshororo mmoja. Shairi la mshororo mmoja tunaliita tathnia. Shairi lenye mishororo miwili tunaliita tathnia hapa. Tathnia. Tathmina ni shairi la mshororo mmoja. Tumeelewana? Shairi lenye mishororo miwili tunaliita vipi? Tathmia. Kwa sauti? Tathmia. Aha, tuna shairi la mishororo mitatu. Shairi la mishororo mitatu tunaliita vipi? Kwa mkono, kwa ishara ya mkono? Tathlita. Vyema kabisa. Tathlita. Aha. Shairi la mishororo minne tunaliita vipi? Aha. Tarbia. Tarbia. Vyema kabisa. Tarbia. Huu ni mtindo wa kuita mashairi. Shairi ambalo tutazungumzia leo ni shairi la tarbia. Katika kitabu chetu cha darasa la saba, tuna shairi ukurasa ni wa 145. Tuko pale? Ndio. Fungua ukurasa wa 145. Aha, kichwa chetu cha shairi ni dawa za kulevya. Kwa sauti? Dawa za kulevya. Dawa za kulevya. Nataka tulitazame hilo shairi. Shairi hilo lina mishororo mingapi? Shairi lenye kichwa dawa za kulevya lina mishororo mingapi? Aha. Lina mishororo mingapi? Minne. Vyema kabisa. Shairi hilo tunaliita tarbia. Kabla hatujazungumzia shairi letu ambalo ni dawa za kulevya, kuna misamiati ambazo tunazitumia kwa ushairi. Misamiati ama misamiati ambazo zinatumika kwa ushairi.
Msamiati wa kwanza ni mshororo. Msamiati wa kwanza ni nini? Mshororo. Aha, mshororo ni nini? Mshororo ni nini? Mshororo ni nini? Kwa ishara ya mkono. Mshororo ni nini? Aha. Sentensi moja katika kumi. Aha, vyema kabisa. Anasema mshororo, mshororo ni sentensi moja katika shairi. Sentensi moja katika shairi. Aha, kuna msamiati mwingine ambao tunaita mizani. Mizani. Mizani ni nini? Mizani. Mizani ni nini? Mizani ni idadi ya silabi katika mshororo. Sentensi moja katika shairi. Sa silabi katika mshororo. Ha, tumesema mizani ni silabi katika mshororo. Ukiangalia shairi letu ambalo nataka niandike kwa ubao kifungu kimoja. Kifungu hiki kifungu kimoja cha shairi letu. Kifungu kimoja hiki cha shairi letu tunakiita ubeti. Nini? Ubeti. Ubeti. Sema ubeti. Ubeti. Ubeti ni nini? Aha, msichana. Aha, tumesema ubeti ni kifungu kimoja katika shairi letu. Nataka utazame shairi letu kwa vitabu vyetu. Nataka tuhesabu ni beti ngapi zinapatikana katika shairi letu. Aha, kwa ishara ya mkono. Aha, kijana. Sita. Shairi letu lenye kichwa dawa za kulevya lina beti ngapi? Sita. Ubeti wa kwanza ndio huu nimeandika hapa. Na nataka turejelee misamiati za ushairi tukitumia kifungu hiki cha shairi. Tumeelewana? Tumeelewana? Aha. Mshororo tulisema ni nini? Ni sentensi moja katika shairi. Ukiangalia kifungu chetu ambacho nimeandika hapa. Kifungu chetu hiki mshororo mmoja ambao tunazungumzia. Wacha tuchukue mshororo huu wa kwanza. Laini moja ama sentensi moja katika shairi tunaita mshororo. Sema mshororo. Mshororo. Aha, nataka tuzingatie sasa mizani. Mizani ni nini? Mizani tumesema ni silabi katika mshororo. Katika kifungu chetu cha kwanza tuna mizani ambazo zimetumika. Nataka tuhesabu mshororo wa kwanza una mizani mingapi. Aha. Nataka mmoja wetu aje atuonyeshe jinsi tunahesabu mizani.
Aha. Msichana njoo. Kwa haraka tafadhali. Mizani. Tumesema mizani ni silabi katika mshororo. Nataka tuambie ni mishororo ni mizani mingapi ambazo wamepata. Na haa vyema kabisa. Nataka tuangalie kwa vitabu vyetu. Ubeti ule wa kwanza una mizani 16 katika mshororo wa kwanza. Ha? Nataka tuhesabu nikiona. Aha. Mizani ambazo tumepata ni 16. Aha, vyema kabisa. Shairi letu la tarbia katika kifungu cha kwanza, mshororo ni wa kwanza, una mizani 16. Katika kifungu kimoja, mshororo wa kwanza na wa pili, tuna mizani mingapi? Kama mshororo wa kwanza ni 16, mshororo wa pili utakuwa mizani mingapi? 16. Kama ni hivyo, basi mshororo wa kwanza na mshororo wa pili una mizani mingapi? Hamstana? 32. Vyema kabisa. Mshororo wa kwanza na wa pili una mizani 16. Kama mshororo wa pili ni 16, wa tatu ni 16, wa nne tena utakuwa 16. Kifungu chote kina mizani mingapi? Tutafanya vipi? Ha? Nani atatusaidia? Kijana njo. Ama unieleze ni vipi nitafanya nipate mizani za kifungu kizima? Aha. Aha, nichukue 16, niongeze 16. 16 hadi 16 nyingine. Tutapata nini? 64. Katika kifungu chetu cha kwanza tumepata mizani mingapi? 64. Vyema kabisa. Msamiati wetu wa tatu ni msamiati kwa jina Ukwapi. Ukwapi. Aha, ukwapi ni msamiati wa tatu ambao nataka turejelee kifungu chetu. Ukwapi ni nini? Ukwapi ni sehemu ya kwanza ya shairi. Ukiangalia kifungu ambacho tuko nacho hapa. Nataka niangalie. Katika kile kifungu ambacho tumeandika hapa. Ukiangalia mshororo wa kwanza unafika pahali tumeweka alama ya kuakifisha pale. Tuko pamoja? Ndio. Hiki kuanzia hapa hadi hapa ni kifungu kimoja. Kifungu cha kwanza, samahani. Kifungu cha pili ni kuanzia hapa hadi hapa. Kifungu chetu hiki kina sehemu ngapi? Kina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumesema ni ukwapi. Na ukwapi ni sehemu ya kwanza ya shairi lolote lile ambalo umepewa.
Sehemu ya kwanza ya ushahiri tunaliita ukwapi. Umenielewa? Aha. Sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunaita vipi? Nani atatusaidia? Aha. Ha? Utao, vyema kabisa. Sehemu ya pili ya shairi letu tunaita utao. Shairi letu lina sehemu mbili, ukwapi na utao. Nataka uliangalia shairi letu. Ukiangalia kuna mshororo ambao umejirudia rudia katika kila ubeti. Angalia shairi lako. Aha. Nataka mmoja wetu atusomee ule mshororo ambao umeshinda ukijirudia rudia. Katika ubeti wa kwanza umeupata, ubeti wa pili, ubeti wa tatu hadi ubeti wa mwisho. Mshororo ambao umeshinda ukijirudia rudia. Aha. Msichana, somee. Ewe kijana epuka hizi dawa za kulevya. Ewe kijana epuka hizi dawa za kulevya. Ewe kijana epuka hizi dawa za kulevya. Huo mshororo ambao unashinda umejirudia rudia katika kila ubeti. Tunasema mshororo huo unaitwa kibwagizo. Sema kibwagizo. Kibwagizo. Aha. Kibwagizo. Tumesema kibwagizo ni mshororo ambao unajirudia rudia katika shairi. Umenielewa? Ndio. Aha. Nataka tuangalie hapa. Katika hiki kifungu chetu, ukiangalia kuna sehemu ya kwanza ya kifungu hiki, hiyo sehemu inaishia pahali ambapo kuna mtindo. Mtindo mshairi ametumia. Huu mtindo ndio nataka tujue ni mtindo upi. Ukiangalia sehemu, hii sehemu ya kwanza, kuna pahali ambapo silabi zimejirudia rudia. Ukiangalia silabi hizo ni silabi ngu, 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 ka. Aha. Huu mtindo wa kufananisha silabi katika kila kipande cha ushairi tunakiita vina. Tuna vina vya kati na vina vya mwisho. Vina. Vina ni mpangilio wa silabi katikati ya shairi ama mwisho wa shairi. Kuna vina vya kati na vina vya mwisho. Tazama shairi letu. Aha. Natumai tumeona ule mtindo ambao unazungumzia. Ni ukweli? Ha? Aha. Nataka mmoja wetu aje, kuna silabi ambazo tuko nazo hapa. Nataka atuonyeshe vina vya kati vya shairi letu katika kifungu cha kwanza ni vipi. Msichana njo. Thank you.
Ha, vyema kabisa, naomba tumpe makofi. Ukiangalia kifungu chetu cha kwanza, huu ni mpangilio wa katikati katika kifungu chetu cha kwanza cha shairi. Tumesema vina vya kati na vina vya mwisho. Mpangilio huu ni wa vina vipi? Ni vya kati ama ni vya mwisho? Angalia shairi. Vya kati, vyema kabisa. Mpangilio huu ni wa vina vya kati vya shairi letu. Kuna vina vya mwisho. Tazama shairi letu. Aha, vina vya mwisho kwa shairi letu ni vipi? Ha? Vina vya mwisho katika shairi letu. Kifungu ni cha kwanza. Aha, msichana. Aha. Vina vya kati ni ka. Hivi ni vya kati na vya mwisho ni ka, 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 ya, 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 ya. Vyema kabisa. Ha? Vya, si ya. Aha, vya, asante. Hivi ni vina vya kati na hivi ni vina vya mwisho. Aha, leo hii tumezungumzia shairi. Naomba kama una swali niulize. Shairi ambalo tumezungumzia linahusu dawa za kulevya. Tumezungumzia misamiati katika ushairi. Msamiati wa kwanza ambao tumezungumzia ni mshororo. Msamiati wa pili mizani. Msamiati wa tatu wapi? Aha, msamiati wa nne. Msamiati wa mwisho vina. Kuna swali? Kama kuna swali, ishara ya mkono. Kama hatuna, nawashukuru kwa kipindi hiki. Na naomba Maulana tufanye nini? Tukutane kesho. Aya, asante. Value your feedback and welcome your